Mtazamaji wa TNG Kasmuel, macoure amejipata pabaya kwenye swala ama speech ya kwake ambayo alitoa kwenye eneo la Bomas of Kenya, wakati ambapo kulikuwa na public participation ambayo imekuwa ikifanyika pale katika eneo la Bomas. Hii ni hata baada ya Morara Kebaso kukaa attacked na kuweza kukaa fled or kukaa evacuated kutoka eneo lile, na macoure akapewa nafasi na TJ Kachuang baada ya kusema ama kuzungumza hotuba yake kutongana ama kulingana na vile ambavyo Kasmuel amekuwa akijulikana. Alishangaza Wakenya wengi zaidi baada ya kusema kwamba Gachagua must go, huku akitetea serikali na baadhi ya bunge. Jambo hili limewakera Wakenya sana, wakumpelekea hasira kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kumunfollow. Sasa hivi ana trend kwenye number 1 pale kwenye mtandao wa X, formerly known as Twitter, huku Wakenya wakisema kwamba unfollow Kasmuel macoure is a sellout. And of course ndio kitu ambacho kina trend sasa hivi, ama ukipenda kile kitu ambacho kinajiri sasa hivi. Nafahamu kwamba leo hii kumekuwa na public participation all over the country kuhusu rigadi ama kubanduliwa kwa rigadi naibu rais Rigadi Kashagwa kutoka mamlakani, na mojepo kati ya maeneo pa jijini Nairobi ambayo yaliwekwa kando ni Bomas of Kenya, ndio maana Kasmuel ana trend. Mengi zaidi nitakupasha. Subscribe. Do you think he's dining with the enemy?